Sasa mama, itakuwaje na pale nyumba ishabomolewa? Au tukachomeke vijiti pale, tuweke mabati? Mwanangu, hata ukiweka turubai mimi nitarudi tena kukaa. Kwa pale hata tukijenga turubai ni bora ukakae kule. Bora kukaa kwenye turubai kuliko kwenye tiles. Huko nateseka na mwanangu nateseka. Hata ukiniwekea turubai kuliko tabu ninazozipata. Sofia ananidharau. Sofia ananiambia mimi sina akili. Sofia ananiita mimi mpumbavu. Kila aina majina ananiita mimi. Nilimradi chulio jina baya. Ananiita. Nisamehe. Najutia. Basi mama, usilie. Najisikia vibaya, lakini nadhani kuna kitu utakuwa umejifunza. Kwa umeona sasa kati ya Magi na Sophie, yupi ni mwanamke bora? Nafsi inanisuta. Sina la kukujibu. Basi mama. Nisamehe mwanangu. Basi usilie mama yangu. Tamaa zangu. Basi mama. Ambazo zimenifanya mimi niwe binafsi. Basi mama, usilie. Nisamehe. Sawa mama, yameshapita. Kila binadamu huwa anakosea, kwa hiyo usijali mama yangu. Mwanamke ambaye unamtaka wewe. Chaguo lako wewe. Nisamehe. Ukinisamehe hata Mungu wangu atanisamehe. Sawa mama, limeisha. Unajua nini baby? Niambie mpenzi wangu. Nimekumisi sana. Nimekumisi pia. Kweli? Nafurahi na nimemisi sana kukaa karibu yako. Lakini mpenzi wangu. Sinisha kuambia ni ukinihitaji muda wote niambie. Nipo kwa ajili yako. Najua, lakini na haki kuambia kila wakati kama nakumisi. Yaani wewe simuona sasa tumeonana hivi. Ukiondoka kaniachia kisogo tu naanza kukumisi. Kweli? Serious. Basi usijali. Sio muda mrefu mpenzi wangu. Tutakuwa karibu sana tofauti na sasa hivi. Vile nipo nyumbani kwa mbali na mimi hivyo. Kweli? Basi nitafurahi sana. Nakupenda. Kuna kitu nataka kukuambia leo. Niambie mpenzi wangu. Nimekuruhusu uwe mmiliki wa moyo wangu. Yaani katika majimbo manne yote yaliyokuwa katika nchi ya moyo wangu, wewe ndo malkia. Kwa mpenzi wangu. Serious. I love you so much. I love you too. Mpenzi wangu. Yes baby. Nikwambie kitu. Nakuomba usije ukanichiti, mimi nitaumia sana. Sophie is a brave girl of mine. So nikakuchiti. Kweli? Serious. Sana nakupenda sana. Kama nakupenda pia. Sasa hivi. Mpenzi wangu. Yes baby. Wacha ninayasi. Okay, scary. Love you. Kwa mpenzi wangu. Yes. Natamani sana. Kama inawezekana. Tufanye haraka hicho. Wow. So beautiful. Napenda sana hiyo. I'm sure nitakuwa karibuni tu. Unajua mimi ndo naliaga ndoa. Basi sasa. Kama wamekubali ama shida. Jensi. Naomba nikutambulishe kwa huyu anaitwa Mponji. Sawa. Ni mume wa Sophie.
Mponje, huyu anaitwa James, ni mume mwenzio kwa Sofia. Kwa hiyo nimewakutanisha hapa James uweze kumfahamu Mponji na Mponji aweze kukufahamu James. James, unakumbuka tulikutana na tukaongea kuhusu Sofia. Nilikwambia kwamba Sofia ana mume wake na anaishi na mume. Ehe. Sasa mume wake ndio huyu. Kwanza Sandra, nakushukuru sana kwa busara ambayo umeitumia. Nakushukuru sana kwa busara ambayo umeitumia. Pia James, nashukuru sana na wewe kwa ujio wako hapa. Najua sio rahisi, lakini nashukuru. Mimi ni mume halali kisheria wa Sophie kutokana na sheria ya ndoa ya mwaka 1977 ambayo inampa mtu kibali au inawapa watu wawili kibali baada ya kukaa pika pakua miezi 6 kwenda mbele. Sandra mimi aliniambia kuhusu wewe na mimi sikufahamu kwamba Sophie ambaye ni mke wangu kisheria ana mwanaume mwingine nje. Kiukweli mimi kama binadamu kutokana na hiki ambacho amefanya naona inatosha. Sasa sijajua James wewe una malengo naye gani? Na mimi siwezi kukuchukia wewe James kwa sababu inapokuja swala mke wangu ametoka nje ya ndoa, mimi nachojiuliza ni kwamba mke wangu wakati anatongozwa na yule mwanaume, kwa nini asiseme kwamba ameolewa? Kwa sababu najua sisi wanaume unapomwona mwanamke umevutiwa naye unamtongoza ili labda una mipango nayo kumuoa. Na Sophie ana pete ya ndoa, ningesema James uliona hata pete ya ndoa kwa huyu mwanamke lakini bado wewe ukamshawishi, ila Sophie ndio alikuwa na jukumu lote au wajibu wote wa kukatalia wewe, lakini yeye aliona atosheki kwangu, anahitaji kuwa na mtu mwingine pembeni. Kwa hiyo mtu mwenyewe ni wewe James. Mimi James naomba nikuachie kwa moyo mkunjufu, mchukue niendeleeni, ila mimi naomba niishie hapa. Kwanza nami ningependa toa shukrani zangu kwa dhati kwa dada yangu kwa busara aliyoitumia kutukutanisha mimi na wewe. Najua tufahamiani tunakuona leo. Pili, ningependa kukupa pole kama mume halali wa Sophie. Lakini kama ulivyosema kuhusu Sophie, kiukweli nilikuwa sijui kama yupo kwenye ndoa. Sababu pia nina historia naye ndefu kidogo. Alikuwa ni mpenzi wangu, tukaja tukatengana, baadaye tukarudiana. Sijai kusikia sehemu yote wala hajai kuniambia kama yupo kwenye ndoa. Na kila nilipojaribu kuwa naye kwa mara ya pili, nilikuwa naona kuna muda anaokosa kutumia na mimi. Nilikuwa nahisi ana mwanaume, lakini sikuwa nafikiria moja kwa moja kama atakuwa ameolewa kabisa. Kwa hiyo issue ni surprise sana. Na ijapokuwa ni kweli kama nilivyosema, Sophie nilikuwa nampenda na nilikuwa nina malengo naye. Lakini right, kama ningejua kwa kaolewa, sidhani kama ningemsogelea hata kwa mara ya pili. Kwa hiyo kwa hilo nakuomba msamaha brother wangu, imetokea. Na kuhusu hilo swala kuniachia Sophie, kwangu mimi haiwezekani. Ni kweli nilikuwa na malengo naye, sikuja kumharibia ficha yake wala ndoa yake. Lakini kama ameweza kukudanganya wewe akiwa kwenye ndoa na bado akanidanganya mimi, akiniaminisha kwamba ananipenda na yuko tayari tufunge ndoa, maana yake kesho na kesho kutwa anaweza katokea mwanaume mwingine, hata kama nitakuwa mimi nimemuoa, akawa naye pia. Sababu hiyo ni tabia, huwezi kaibadilisha. Na mimi naogopa sana wanawake wa namna hiyo, sababu nimekutana nao wengi sana. Kwa hiyo kuhusu swala la mimi kuwa na Sophie, nadhani tunavyoongea hapa ndipo linaishia leo. Siwezi nikawa naye.
hivyo. Sawa. Sasa ndugu zangu, mimi hapa nimepata wazo. Wazo gani? Mnaonaje mkutane na Sophie? Alafu yeye sasa achague anampenda nani kati yenu. Au hilo mnalionaje? Mungu. Niambie unanipeleka wapi? Mungu. Mungu. Niambie unanipeleka wapi? Sophie. Habari yako Sophie. Mimi ni mume wako. Habari yako Sophie. Mimi ni mpenzi wako. Wewe si mke malaya. Ambaye huwezi kutulia kwenye ndoa yako. Sasa chagua kati ya mimi mume wako na huyo mpenzi wako. Unampenda nani? Chagua kati ya mimi na mume wako. Unampenda nani? Chagua unampenda nani? Hauna jibu. Mimi au huyo? Chagua nimekwambia. Sasa hivi. Sophie, hauna jibu. Kati ya mimi na mume wako unampenda nani? Sasa mimi nisi nilivyompambania hadi anaishi na mwanangu, ahadi alizoahidi ya kutekeleza, leo inaambulia mateso. Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Nisamehe kwa kuwagombanisha mwanangu Mpoji na Maje. Leo naona tamaa yangu imeniponza. Tamaa yangu imeniponza. Leo hii anadiriki hata kunifinya mashavu, kuletea masingi. Mungu, najua ni adhabu ambayo unastahili. Nimeipokea. Nilimtenda sana Maje ambaye hakuwa na hatia yoyote. Nisamehe Mungu wangu. Nisamehe. Bagi. Naomba nisamehe mwanangu. Nisamehe sana. Kingine ni tamaa zangu ndo zilizoniponza. Mimi nishakusamehe mama. Tamaa zangu Magi. Nilikunyanyasa. Nimekunyanyasa kiasi cha kutosha. Nimekunyanyasa. Nilimsahau hata Mungu wangu. Napitia mateso. Napitia wakati mgumu. Sio mimi tu, hata Mpoji naye anapitia wakati mgumu sana. Lakini kwa makosa yangu mimi
yapi anatufanya mimi na mwanangu tuteseke. Mama, usilie. Hayo yote alishapita. Endapo utanisamehe, hata Mungu wangu atanisamehe. Hata Mungu wangu atanisamehe. Nilidiriki kusema ufai. Hata pale ulivyoonekana uko sahihi, mimi nilitengua. Nikampendekeza Sophie awe mkwe wangu, ila ilikuwa ni tamaa. Usilie. Sophie aliniongopea. Na mengi sana kukwambia, na mengi sana kwa kusimulia, na mengi sana kwa simulia binadamu kwa nilichokifanya. Nisamehe mwanangu, utapata mume bora, Sophie alinambia hata nijengea nyumba, hata niwekea tiles, hata niwekea gypsum. Mwisho wa siku alivunja ile nyumba. Hivi sasa hivi kuna wasamaria wema ndio wamenipangia. Yaani wamenihifadhi ya kunipangia kwa sababu bado naishi kwa Sophie. Lakini mpaka wananikuta hapa ni matatizo makubwa sana yamenikuta. Nimekutwa na mengi sana. Nyumba ile aliibomoa kama nilivyokuambia. Yaani ni kwamba niko utupu, niko uchi aliponifanya Sophie. Sasa si mimi tu, Mponji anapata shida sana. Labda naendelee kuwa mnafiki, kutana na Mponji akuoa wewe kwa sababu bado hajaoana na Sophie. Ila mimi acheni niende hata pasipojulikana. Siwezi tena kuvumilia, nafsi inanisuta. Basi mama, basi. Mungu ananihukumu. Napitia adhabu nyingi sana jamani. Naumia. Usilie mama, alishapita. Acha niende. Acha niende. Sistahiki kuwa karibu nawe. Sistahiki. Ngoja niende. Nakutakia kila la heri. Hapana mama. Ubaki na Mponji. Tafute Mponji. Hapana mama, usiondoke. Mimi nishakusamehe. Naona aibu. Niweka sura yangu wapi? Niweka wapi sura yangu mimi? Najuta mimi. Siku zote majuto ni mjukuu. Najutia nafsi yangu. Nateseka. Dunia imenigeuka.